kama Ruto ameona Gachagua, serikali ameona Ruto, serikali ya Ruto ameona Gachagua ataondoka. Heri wote waondoke. Napenda hizi na nyingine iko chini, lakini hiyo kama hao wameamua kuvurugana huko juu waondoke. Kama amepatikana na makosa na wabunge, sisi ndio tumewachagua wabunge, sisi ndio tumechagua rais, sisi ndio tumechagua kila mtu aondoke na aende.